Ezekia Moshilindi, Tanzania Prison. Inawezekana ikawa ni mpira wa mwisho. Tuone Ezekia chonganisha ndani, ameondosha Mzamiru Yasin. Simba ni machampion. Yes! VPL 2019-2020. Simba ni bingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Hili linatengeneza tabasamu kwenye nyuso za mashabiki waliojaa hapa soko ina Mbeya. Hapana shaka watakuwa wamefurahi wote nchi nzima. Tanzania Prison wanamaliza shughuli bila kiafande kabisa, na jambo linakamilika kwa heshima. SIMBA, Simba mnyama na nguruma. Hapana shaka wamekuwa kwenye wakati bora kabisa. Alama ambazo wamefikisha, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikisha, hata kama michezo yote iliyosalia watashinda. Si Azam FC wala si Young Africans wakao ambao watakuwa wakiwafuatilia kwa karibu, lakini Tanzania Prison wamechagua heshima nyumbani. Na nahodha John Boko alikuwamo kwenye kikosi kilichopita cha msimu wa nyuma na msimu uliokuwa hapo awali.